بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ndugu zangu wasikilizaji, watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio tunaendelea na mazungumzo yetu ya siku ya Idi. Tunazungumzia sasa adabu za siku ya Idi. Muislamu unapaswa ufanye nini siku ya Idi? Siku ya Idi Muislamu anataka jiandae kuanzia asubuhi. Yani unaosema unaanzia na kunawa au kuoga. Imethibiti hadithi kutoka kwa kwenye hadithi yiko kwenye Muwatta ya Imam Malik rahimahullah kwamba Abdullah ibn Umar alikuwa akioga kila siku ya kila yaumul Eid, Eid al-Fitr. Asubuhi kabla hajaenda kwenye swala alikuwa akianza kuoga, na uoga huo ni uoga kama vile mtu anaoga siku ya Ijumaa, na umoga, na sunna hiyo ni kama vile kuoga mtu anaoga mtu ambaye ana janaba, kama anavyooga ambaye anaoga janaba ndivyo hivyo anavyooga asubuhi akijitengeneza kwenda kufanya nini, kwenda kusali salatul Eid. Kwa hiyo adabu ya kwanza ni kuwa mtu ambaye anategemea na jiandaa na kwenda kusali anaanza kuoga, kwa sababu ni siku ya furaha. Sasa anakwenda kuvaa vizuri, anapaswa awe yuko vizuri, anapaswa kuwa yuko vizuri. Kwa hiyo kuoga ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake katika siku ya Yaumul Eid. Adabu ya pili ni kwamba anapaswa anaye asiende kusali, asiende kusali ila amekula kitu. Yani Eid al-Fitr akienda kusali aende amekula kitu, kwa sababu kutokana na hadith inapatikana kwenye Sahih Bukhari kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yaakulu tamarat qabla salat qabla guduwihi ila salat al-Eid. Anasema kwamba wakana yaakuluhu witran, yani alikuwa kila tamarat witri na maana sio kwamba ndio lazima, lakini kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi. Kuifuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi. Kwa hiyo alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila tamarat, yani tende, alikuwa kila tende 2, 3, 5 au 7, au lakini mara nyingi alikuwa kila tende 7 au 3. Kwa hiyo alikuwa anakula tende kabla hajaenda wapi? Kabla hajaenda kusali. Sasa anayekwenda kusali kwanza anajitengeneza na kuoga. Tumeona kwamba Abdullah ibn Umar alikuwa akifanya hivyo, na tuna na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na la pili, kwenda umekula kitu chochote kile, umeupata kitu cha kula, kama una tende ndio vizuri zaidi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia tende, anakula tende kwa witri zikuwa 3, 5 au 7, lakini mara nyingi alikuwa akitumia 3 au 7. Barakallahu fiku. Sasa la tatu katika adabu Yaumul Eid
ni mtu kujipiga manukato na kuvaa nguo nzuri. Mtu kujipiga manukato, kunukia vizuri na kuvaa nguo iliyokuwa nzuri katika nguo zake. Hili jambo hata Mtume Muhammad SAW alikuwa akizihimiza, lakini amehimiza sana Mwenyezi Mungu katika hizi guzi. Aliposema kwamba khudhu zinatakum inda kulli masjid. Yaani bimaana wakati unaenda kusali tumia au vaa nguo yako ile nzuri. Ile nguo yako ambayo ni nzuri jivae vizuri. Hiyo ndiyo nguo zako nzuri, uwe ndio unaivaa. Sasa siku kwenye adabu ya siku ya Idi kuna kuvaa nguo nzuri. Tumesema asubuhi amkia asubuhi unaoga, yani unakuwa msafi. Na uoga huo, yani namna ya kuoga ni namna unavyooga janaba au namna unavyooga siku ya Ijumaa. Kwa sababu ile ni wakati ambao unakwenda kukutana na watu wengi katika furaha zako na Mwenyezi Mungu wako. Yaani makusanyiko, siku za makusanyiko hapo Mwenyezi Mungu ameziweka wanadamu, amezituwekea kwa njia ya kuwa sisi anataka tuwe ni wenye ushindi. Tuwe ni wenye ushindi duniani na mwisho na akhera. Kwa hiyo usafi ni miongoni mwa mambo ya Uislamu. Usafi ni miongoni mwa mambo ya Uislamu. Kwa hiyo nenda kukutana na watu ukiwa msafi. Kwenye adabu ya kwanza ni kuwa msafi siku ya Idi. Kuwa msafi kwenye mwili wako, yani sehemu ambazo kuna nywele, sehemu ambazo kuna nywele jitahidi uzitoe. Yani uwe msafi kwenye mwili wako. Uwe msafi kwa nguo zako. Tena unukie. Jipige manukato kama unayo. Tafuta manukato. Muislamu anapaswa awe na manukato. Kwa sababu manukato yanamletea mtu kunukia vizuri. Na mtu kunukia vizuri, watu wanapenda kukaa naye. Sasa, adabu ya siku ya Idi, kuna kuoga, kujitengeneza, kuwa msafi. Adabu ya pili, usisahau kujipiga manukato kama unayo. Adabu ya tatu, usitoke nyumbani bila kula kitu. Idil Fitri, usitoke nyumbani bila kula kitu. Na Idil Adha ndiyo tunatoka kabla hatujala kitu. Wala usiseme kwamba umefunga. La, hiyo sio kufunga. Bali unatoka bila kula kitu, unakula baada ya kurudi. Tofauti na Idil Fitri. Idil Fitri unakwenda umekula kitu. Kwa sababu ulikuwa umefunga kila siku. Kwa hiyo asubuhi nenda umekula kitu. Na kitu hicho kitakuwa bora zaidi kikiwa ni tende. Unaanzia kwenye tende. Kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika adabu zake. Adabu ya nne ni kuvaa nguo nzuri. Kuvaa nguo nzuri. Ndiyo sababu inapendelezwa au inapendekezwa kwa wale ambao wana uwezo wa kununua au matajiri ambao wana uwezo wa kuwafanyia watu. Ni kwamba nunua kanzu yako au nunua nguo zako nzuri na umununulie mke wako na watoto zako, basi usisahau na kuwanunulia miskini. Itakuwa ni sadaka kwao. Na wao waonekane vizuri miongoni mwa wenzao. Na wao waonekane vizuri katika siku ya Idi, siku ya furaha. Wafurahi waone kama wao wako na wenzao, wako na watu wanaowajali. Kwa hiyo wanunulie nguo na wao. Nguo nzuri, nguo mpya. Itakuwa ni vizuri, ni utakuwa umetoa sadaka
na utakuwa umemfurahisha mwanadamu ametoka vizuri katika siku hiyo. Kwa hiyo Muislamu apaswa aonekane vizuri siku ya Ijumaa, siku ya Eid katika adabu zake. Na miongoni mwa adabu tena za siku ya Eid ni watu kutembeleana. Waislamu kuandaa namna ya kutembeleana. Namna ya kutembeleana. Kama una ndugu zako, kama una marafiki zako, hasa una wazazi. Wazazi wako siku ya Eid wanakuhitaji. Siku ya Eid wanakuhitaji wewe na familia yako. Wewe usiende peke yako. Itaonekana sasa, chukua mke wako na watoto zako, wachukue mwende mkawatembelee wazazi, wakapate furaha na nyinyi wote. Hii ni suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni maelezo ya dini ya Uislamu. Sasa hii itaongeza mapenzi, itaongeza na rahma baina nnas. Itaongeza na uzuri na upe rehma ndani ya mioyo za watu. Yaani watu anaona kwamba yeye siku ya Eid anakuwa ameumbatana na watu ambao labda hawako kwenye level moja. Hawako sawa kimapato, hawako sawa kifamilia. Lakini anajiona kwamba huyu mwenye familia kubwa amenifuata mimi ambayo sina familia, tukawa sisi wote. Sasa ndani ya adabu ya siku ya Eid ni watu kutembeleana. Kwa sababu kutembeleana huku kunawaletea mapenzi au kunazidisha mapenzi baina ya Waislamu. Na usisahau kwamba mapenzi baina ya Waislamu ni njia moja ya kuonyesha, ya kuwezesha mtu kuingia pepo ya Mola wake aliyotengeneza Mwenyezi Mungu. Sasa kwenye adabu hii za siku ya Eid kuna kutembeleana. Na miongoni mwa adabu za siku ya Eid ni takbira, kama tulivyosema. Takbira kutoka nyumbani. Takbira kutoka nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kwamba toweni takbira na zidisheni takbira kwa siku ya Eid. Kwa hiyo siku ya Eid ni siku ya takbira. Mtu kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mtu kumtaja Mwenyezi Mungu mara nyingi. Sasa na miongoni mwa adabu tena za siku ya Eid ni mtu kupita njia akienda kusali kwenye msala, anapita njia moja kwa kurudi anarudi na njia nyingine. Akienda na takibira anarudi na takibira. Lakini anapitia njia moja anarudia kwa nyingine, yani asipiti, asirudie katika njia aliyotoka nayo. Hii ni na yenyewe ni miongoni mwa adabu za siku ya Eid. Sasa tupate mapumziko kidogo, turudi tena. Naam, tunarudi tena kutoka katika mapumziko yetu, tukiendelea na adabu ya Muislamu siku ya Eid. Adabu yake siku ya Eid. Kwa hiyo tumeona ya kwamba katika adabu kuna kujitayarisha na kununua nguo nzuri na kukaa na watu wetu, kutembelea na Waislamu, kutembelea wazazi wetu ndio kubwa zaidi, kwa ili tupate furaha na wao. Ukitembelea mzazi, furaha ile anayoipata, unapata uzuri na unapata baraka katika umri wako. Kwa hiyo siku ya Eid ni siku ya kufurahi. Siku ya furahi na watu wako. Furahi na watu wako. Watowe tembeyeni, nende katika sehemu ambazo watu wanafurahia, ambazo zimetengenezwa. Kwa sababu nchi nyingi ambazo zina maendeleo zinaweka sehemu kubwa ambao watu wanakusanyika kama parks,
wanakwenda kwenye paka, wanakaa, au wanapika chakula, wanachukua kule, wanachangia na watu wao. Sasa hii ni miongoni mwa adabu za Muislamu siku ya Idi, kwa sababu ni siku ya furaha. Enda na furaha nzuri na kufurahia na wenzako. Na miongoni mwa adabu za siku ya Idi ni watu kula pamoja. Watu kuandaa chakula cha pamoja. Jamani, hili ni jambo zuri sana. Tena ni jambo zito sana. Ni jambo ambalo linayoletea Waislamu kuwa na mwelekeo mmoja, kuwa na moyo mmoja, kuwa na mapenzi baina yao. Jamani, siri ya kula pamoja ina kubwa sana, kwa sababu kuna baraka kwa kula pamoja. Sasa hasa siku ya Eid natakiwa sisi kama nyumba moja waite majirani, waite marafiki, waite watu wako, kusanyikeni katika nyumba yako au katika nyumba zao. Tupate furaha kwa pamoja. Tule, tunywe, tutengamae, tucheze ndugu yangu. Na watoto zetu watafurahi, wataipenda dini ya Uislamu kuwa ina nyakati ambazo imezitengeneza na ni siku za furaha. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa adabu za Uislamu na za Uislamu kwa siku ya Idi. Na miongoni mwa adabu za siku ya Idi ni mtu kutoa sadaka. Ndugu yangu, ukitoa sadaka siku ya Idi utakuwa umefanya jambo, thawabu zake hutosahau. Ukitoa sadaka kwa maskini ambaye alikuwa hana nyama, unamnunulia kilo ya nyama, mbili za nyama, kulingana na uwezo wako na kulingana na watu ambao anao. Yani unamlisha mtu chakula cha mchana na cha usiku, na tena anakula mchuzi wa nyama. Ndugu yangu, umekuwa umefanya kitu kikubwa sana. Umeweka Mtume sala salam anasema kwamba idkhali sururi fi qalbi almu'min sadaqa, kuingiza mapenzi furaha, kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu anahesabiwa kwamba ametoa sadaka. Sasa ukiweka surur au furaha katika moyo wa mwanadamu wa Muislamu kutokana na mambo mazuri uliyompa, maneno mazuri uliyomwambia, wewe kujichukua nafsi yako kaenda kumtembelea siku ya Idi, itakuwa ni mambo makubwa. Itakuwa ni furaha kubwa kwake, na atakuwa ameingizwa na furaha ndani ya Idi. Kwa hiyo hiyo nyewe ni miongoni mwa adabu za siku ya Idi. Tena miongoni mwa adabu za siku ya Idi ni siku ya kula, ndugu yangu. Ni siku ya kula. Lakini haina maana kwamba kama ni siku ya kula utakula vyakula vyote hadi tumbo ifike kule. La. Kula chakula, ushibe vizuri, lakini usishibe sana. Shiba vizuri, usishibe sana. Na kushiba vizuri, Mtume Muhammad SAW ametufundisha kwamba gawanyeni tumbo zenu katika aina tatu. Sehemu tatu. Anasema sehemu ya kwanza, sehemu ya chakula. Gawanya tumbo lako katika sehemu ya chakula. Gawanya tumbo lako sehemu ya maji.
sehemu ya chakula, sehemu ya maji. Aya tatu, gawanya sehemu ya pumuzi. Watu wengine siku ya Idi wanakula hadi wanawapeleka hospitalini. La, Muislamu kula chakula ambacho kinakutosha, sio chakula ambacho kinakuua. Sasa katika adabu za Uislamu ni za siku ya Idi ni adabu ya kula yenyewe. Lakini kula kwenyewe ni kula kwa kiasi, kwamba unashiba lakini huumizwi. Usile chakula ambacho kitakupelekea tena kupata maradhi zaidi. La, ilikuwa ni siku ya furaha, sasa wewe unaijalia siku ya huzuni. La, vizuri sana ndugu yangu, katika adabu ya siku ya Eid ni kufurahi na ni kula, lakini chakula ambacho unakula kama Muislamu. Gawanya tumbo lako sehemu tatu alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weka sehemu ya chakula, weka sehemu ya maji, na weka sehemu ya pumuzi. Kwa hiyo ukila namna hiyo utakuwa umekula Kiislamu. Niwaambia kwamba Uislamu ni dini ambayo inakufundisha hadi mambo unalotumia ndani ya uhai wako. Sasa tizama sianze au tizama Mtume swalla salam anavyotufundisha namna ya kula, kwamba ukila chakula, kula chakula ambacho kinatosheza, kitakupa, kinakupa amani. Kwa sema kwamba nahnu qaumun, sisi ni watu, la nakulu hata najua, hatuli chakula mpaka tupate tuhisi njaa. Wa idha akalna la nashba, na tukila chakula hatuli chakula cha kuvimbisha tumbo, la, tunakula chakula ambacho kinatupa afya, kinatupa uhai. Kwa hiyo adabu za siku ya Idi ni kula, lakini usijukala chakula cha kupitiliza. Usile chakula cha kupitiliza ili upelekwe hospitalini au ukose pumzi, uwe ni mtu ukosa amani. Chakula, mtu anakula chakula nakosa amani ndani ya uhai wake. Siku ya Eid ni siku ya kupata amani na furaha. Sasa kula chakula ambacho kinakupa amani na furaha kwa siku ya Eid. Miongoni mwa adabu za Eid ni Muislamu kuwa na familia yake, kukaa na familia yake, kutembea na familia yake, kutembea yani sehemu ambazo ni nzuri. Hili ni jambo kubwa ndugu yangu, ni adabu nzuri ndani ya Uislamu. Siku ya Eid unajiandaa, unaacha vitu vingine, unatembea na familia yako. Tembea mke wako, tembea na watoto zako, unatembea yani sehemu ambazo mnakwenda mnafurahia siku hiyo. Sasa ukichangana na watu wenzako katika siku ya Eid, unakuwa umeishatekeleza Eid yako vizuri. Unakuwa umefurahia Eid yako vizuri. Mambo yote ya Uislamu yanaendana na kusoma. Hizi adabu na zingineza ambazo Mwenyezi Mungu kama atatuwezesha kuziongea, ni muhimu sana Muislamu kuambatana nazo katika siku ya Eid. Siku ya Eid kama tumesema kwamba unaoga asubuhi kabla ya swala, unakuwa unaoga uende swala wewe huko msafi. Hii ni adabu ya siku ya Eid. Tumesema siku ya Eid adabu nyingine ni kuwa wewe ukimaliza kuoga vaa nguo nzuri. Hii ni adabu ya siku ya Eid. Vaa nguo nzuri. Zikiwezekana vaa nguo mpya kwa siku ya Eid. Haina ubaya. Katafute, kajitengeneze, ununue, utafute
nguo za kusali Eid, hasa zaidi. Kwa hiyo katika adabu ni kuwa na nguo, na kuwa yani msafi, kuwa mzuri, kuonekana vizuri. Na katika adabu ni kunukia vizuri. Ukiisha kuwa msafi kwa mwili wako, unakuwa msafi kwa nguo zako, haina budi kujipika manukato. Kujipika manukato sasa ndio kuongeza zaidi uzuri. Unakuwa ni msafi vizuri, umekaa katika kuanzia nguo zako, mwili wako na nguo zako. Kidachofuata ni kunukia vizuri. Unukie vizuri mbele ya watu. Hii na yenyewe ni nzuri na ni sunna katika siku ya Eid, siku ya Eid. Watu tena siku ya Eid, katika adabu ya siku ya Eid unaamka asubuhi, yani unaamkia asubuhi. Na ni vizuri kwa sababu mswala wa Eid ambao tunasalia Eid, sehemu tunasalia Eid, kawaida si msikitini. Sisemi kwamba msikitini wasali Eid, wanaweza wakasalia Eid. Lakini kama umesali faji msikitini, ni vizuri uende kusali, umeishatengeneza kila kitu, kutoka msikitini fajiri, nenda direct kwenye mswala wa Eid. Uende kwenye mswala wa Eid ikiwa ni mapema, ukae mapema vizuri, ulete takibira. Takibira hizi unikumkumbuka sana Mwenyezi Mungu. Sasa siku ya Eid katika adhabu yake una kutoa takibirati kuanzia nyumbani. Nyumbani usiku wa salatu la Isha tunaanza na takibiratu la Eid. Takibira za Eid zionyesha kwamba kesho tutasali Eid. Sasa miongoni mwa adabu za siku ya Eid kuna kutoa takibirati nyingi sana. Yaani kuanzia asubuhi au kuanzia usiku mpaka siku ya saa ya salatu la asri wanavyosema wanazioni. Kwa hiyo hizi zote ni adabu za Muislamu ambazo anapaswa kuwa na kuadabika nazo katika siku ya Eid, yaumul Eid. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba Mwenyezi Mungu atujalie katika Eid tuwe ni wenye kupata Eid vizuri na kutengeneza mambo yote kwa uzuri wake. Wa akhir dawana alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.